juzi sasa napatikana na maneno ya gold na watu wao wapandia kieleweke. Halafu sasa wamenichorea ile ya ukweli. Mimi ni mtu ya Mungu. Na Biblia inasema vizuri sana. Maadui watakuja kama wameshikana. Mungu atawatawanyisha na njia saba. Na hao watawatawanyika na njia ngapi? Si ndio? Wanadanganyana huko kwa ma Facebook na kila pahali. Ati wasichana wangu wako na maakaunti yatiko na mamilioni na ni uongo. Mali sisi yani. Kuna maneno kama hiyo. Hiyo maneno yote ni uongo. Wanasema ati niko na maakaunti sijui 50 na hiyo yote ni uongo. Kwa sababu wanaona mimi niko ndani ya takataka na mimi siwezi fuata Raila kwa nguvu. Nobody, hakuna mtu anaweza ni force. Kwa sababu mimi naogopa Mwenyezi Mungu na uji moto peke yake. Duniani hii. Hiyo peke yake. Mimi, Mungu na uji moto.